The light has come. Educate yourself. THL application inakuletea notes za masomo yote ya kuanzia form 1 hadi form 6, maswali na majaribio zaidi ya 3000 na majibu. THL application inasahihisha yenyewe mara tu baada ya kufanya majaribio. Jinsi ya kuipata, nenda Android Play Store au Windows Store, tafuta THL kisha install. Ukihitaji kwenye kompyuta, tembelea www.thlpc.com. Download.